yako wapi majeshi? Yako hapa majeshi. Yakipiga majeshi. Yanaua kabisa. Saluti majeshi. Naweza mambo yote katika njia nguvu. Kwa msaada wa Bwana tutatenda mambo makubwa. Kwa maana yeye amewafanya kwa Yesu wangu wote. Bwana ni mtawala, Bwana ni jina lake. Amen. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Ilikuwa siku nzuri, siku ya ibada ya ubatizo. Haleluya. Amen. Tumemwona Bwana, tumempa Bwana maisha yetu, tumezaliwa kwa upya. Na kwa ajili hiyo ni siku ya furaha sana. Amen. Watu waliobatizwa ni wengi sana. Ni wengi sana. Ni zaidi ya watu 150 waliobatizwa siku ya leo. Amina. Amina. Leo Mungu amekubadilisha. Amen. Kama nilivyokufundisha, ubatizo ni kutoka utumwani na kuvuka kuingia nchi ya ahadi. Haleluya. Leo umeiacha mikosi yako hapa. Amen. Leo umeacha mapepo hapa. Leo umeacha mikosi hapa. Amen. Chakula cha mturuki umekiachia. Amen. Amina. Bala, magonjwa, nuksi. Namuomba shetani namuomba. Mike.